Jamaa yuanidai yule, akiniona taniletea shida. Tajificha. Salala. Watu wengine bwana, tangu waambiwa wavae mask yani kwa balaa. Mambo vipi na bibi mtoto mzuri? Poa. Vipi ukaka kwa namkuta kwa nyumbani? Ndio kukutana naye hapa njiani. Wapi? Mimi namuona akipita na mvaa kofia wewe hukumuona. Kofia? Eh, mvaa kofia nyeupe. Ukaka kwa jifanya mjanja sana. Yana nipita mimi ajifanya yeye kiwete. Tutambua. Ayo iye, baba.